Na asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, nasi tukiendelea kukupasha ambayo tumekuandalia ni kwamba mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amemsihi Rais William Ruto kuwa makini na kuhakikisha kwamba anapunguza ushuru kwa bidhaa za petroli ili kuzuia kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha. Akizungumza na wanahabari nyumbani kwake eneo bunge la Kimilili, mbunge huyo alisema kwamba gharama ya juu ya bidhaa hiyo imepanda na kusababisha wananchi kukabiliwa na hali ngumu ya maisha. Of course we know that the cost of petroleum products are as a result of the global markets. Whatever is happening globally, where Kenya as a country, we may have a limited role to play in terms of how we are going to approach it to bring down the cost of petroleum products. So we can circumvent by reducing some taxes that are levied on petroleum products so that we can circumvent with the factors that are beyond our handling as a country.